Na makali ya virusi vya corona hapa nchini kiuchumi yameonekana wazi. Wengi wakawa wamepoteza kazi na hata kipato chao cha kila siku kupungua kwa kiasi kikubwa. Baadhi ya walioathirika zaidi ni walimu wa shule za kibinafsi tangu serikali kutangaza kufungwa kwa taasisi zote za elimu kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao wa virusi hivyo vinavyosambaa kwa haraka. Na hapa jijini Nairobi mwalimu Joseph Njoroge amegeukia kipaji chake cha uchoraji, mojawapo ya somo alokuwa akifunza katika shule ya Riara, na kati ya masomo ya kidini na historia ambayo pia ni gwiji. Makini, akitazama picha ya naibu rais William Ruto kutoka kwenye rununu yake. Joseph Njoroge anachonga kalamu, tayari kuanza kazi yake ya sanaa. Sehemu hii ya nyumba yake sasa ndio imekuwa ofisi yake rasmi kusaka riziki tangu COVID-19 kutia kikomo kwa safari zake za kuingia darasani kufunza. Hii safari yote kutoka nikiwa mdogo na nikiwa campus ilikuwa inaandamana na talanta ya uchoraji. Kwa napenda kuchora tangu nikiwa mdogo, nikiwa shule. Usilofahamu ni kwamba Joseph ni mwalimu sasa wa somo la sanaa, ila alianza kama mkufunzi wa somo la dini na historia. Nimefanya bachelor's education. Mimi ni mwalimu wa history na CRE, na nilifanyia degree yangu University of Nairobi. Safari yake ya ualimu ilingua nanga mwaka 2015 katika shule ya upili ya wasichana ya South Tetu, kaunti ya Nyeri. Baadaye akajiunga na shule ya wavulana ya Itiru huko Gatundu. Ila wito wa kipaji cha kuchora alichobarikiwa nacho ulikuwa na muandama. Na ya mgambo ikilia, kuna jambo. If we continue, punde akajiuzulu kutoka kwa kazi yake ya ualimu kutoka kwa tume ya TSC alikokuwa ameajiriwa, na kujiunga kama mkufunzi wa sanaa katika shule ya Riara. Nikajipata naanza vilabu vya art ama sanaa kusaidia wanafunzi kuchora, na ikafika mahali nikasikia ni kama talanta iko na uzito mwingi kuliko kufunza historia na dini. Lakini tangu taasisi zote za masomo nchini kufungwa kufuatia makali ya virusi vya corona, na kama njia moja ya kudhibiti virusi hivyo vya corona, mwalimu Joseph Njoroge amekuwa akitumia mafunzo aliyokuwa akifunza wanafunzi darasani Riara ili kujikimu kimaisha. Hasa wakati kama huu wa COVID, watu wako very idle. Natumia huo wakati kuchora, na zile picha nachora nauza, so that at least the little that the employer is giving me naongezea profit zangu za kazi ya uchoraji. Tangu kuchangamkia swala hili, amechora takribani picha 30 alizotia nakshi na kuvutia machoni. Picha moja akiuza kwa shilingi 3,000 angalau kuona anakimu mahitaji ya familia yake wakati huu ambao COVID-19 imetikisa uchumi wa taifa. Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.